Mchezaji wa zamani wa Harambee Stars Ali Abondo amewahimiza wachezaji wenza waliostaafu kukumbatia taaluma za ukufunzi kama njia ya kusambaza ujuzi wao kwa wachezaji chipukizi. Abondo ni mojawapo ya wakufunzi 42 wanaopokea mafunzo haya ya shirikisho la soka Afrika CAF kupitia kwa tawi la FKF la Nairobi Mashariki. Akiongea kwenye siku ya ufunguzi, nyota huyu mwenye miaka 33 amedokeza kuwa iwapo wachezaji hawa watachanganya tajiriba yao na ustadi huu wataweza kukuza talanta ibuka na kuboresha haiba ya soka nchini. Mostly kitu mimi ningependa ni to give back to community. Ni vizuri sana ile kitu tulikuwa nao, experience tumekuwa nao kidogo, unapatia, unairudisha back kwa watu wengi.